Mambo vipi traders, karibuni tena kwenye channel, na moja kwa moja leo nataka tujifunze ni jinsi gani soko linavyo operate, namna gani unaweza uka-identify zoni za umuhimu, na ni jinsi gani unaweza ukagundua kwamba bei itapanda au itashuka pale ambapo utataka wewe kuingia kwenye market. So kwanza kabisa nataka ukubaliane na ukweli mmoja kwamba bei inatembea kutokana na forces za demand and supply. Yani demand na supply ndio vitu ambavyo vinasababisha bei ipande au ishuke. Tukiwa na demand ikiwa kubwa alafu supply ikawa ndogo, manake bei lazima itapanda ya hiyo currency au stock. Lakini supply ikiwa kubwa ikaizidi demand, basi price lazima itashuka. Kama ni currency ama kama ni hiyo stock, lazima price itashuka. Kwa hiyo demand na supply ndio vitu vinavyopelekea bei pande au ishuke. However, kuna sababu nyingi pia ndani ya demand na supply. Kuna factors ambazo zinapelekea demand na supply kuwa high au low. So wajibu wako wewe kama trader ni kwanza ni ku-identify hizo zoni za demand and supply. Unatakiwa uzi-identify hizo zoni. Kisha ukisha identify hizo zoni, uisubiri price ifike kwenye hizo zoni, halafu ikishafika kwenye hizo zoni ugundue kwamba price inataka kufanya nini. So kwenye candlestick tunaona kabisa market structure, na tunaziona zoni vizuri, kama ni demand zone, kama ni support na resistance tunaziona. Lakini kwenye zile zoni sasa traders wengi unakuta tayari akishazipata zoni tu tayari anaanza, kama ameipata demand zone anaenda na buy, kama ameipata supply zone anaenda na sell bila kupata confirmation. Unaona, unatakiwa upate confirmation. So kwa mfano kama hapa hii demand zone bado price haija react kwenye hii demand zone, na isubiri ifike. Lakini pia kwenye supply bado price haijafika. So naisubiri kwanza hapa ina approach kwenye demand zone. Lakini itakapofika kwenye demand hapa uwezi ukabuy moja kwa moja bila kupata confirmation. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uviangalie. Na unachotakiwa kuangalia wewe ni unatakiwa uangalie kuona kwamba nani yuko aggressive. Ni buyer ndo yupo aggressive au ni seller ndo yupo aggressive. Unaona? Sasa ili kuweza kujua kwamba ni nini kinachoendelea. Let's say kwa sababu nafanya mafunzo, tuassume kwamba demand zone yangu ndo hii hapa, price ipo hapa. So pamoja na kwamba nachukulia mfano sasa hapa, pamoja na kwamba price ipo hapa kwenye demand zone, lakini bado siwezi nikasema kwamba na buy hapa. Bado sijapata confirmation, sijapata uhakika kwamba kweli buyer wako aggressive kuipandisha bei juu. However, kweli bei ipo kwenye zone ya demand. Unaona? Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, natakiwa sasa niende kwenye data level 2. Natakiwa niende kuangalia behind the scene, kuona, kwa sababu kumbuka kwamba forex ni auction, ni soko ambalo buyer na seller wanauziana. Unaona, soko lenyewe linakaa kama mtu wa katikati, linamkutanisha buyer na seller, wanakuwa wana exchange. Na buyer akiwa aggressive akawa anachukua kila ask anaichukua, kila ask anaichukua, I mean offer ambayo inatolewa na seller. Buyer akiwa aggressive kuichukua kila offer anaichukua, manake tarajia bei itapanda. Buyer manake yupo aggressive, ataipandisha bei. Lakini seller akiwa aggressive, kila bidi ambayo buyer anaileta seller anaichukua, kila bidi buyer akileta seller anaichukua, manake price itashuka. So hapa unachotakiwa kufanya wewe ni kwenda, ukishakuwa umeidentify zone zako vizuri, kwa sababu lolote linaweza likatokea hapa. Sio kwamba kwa sababu hii ni demand zone basi bei lazima ipande. No, inawezekana bei ikashuka, kwa sababu soko ni unique, soko ni la kipekee muda wote. Kwa hiyo hapo unachotakiwa kufanya wewe ni kwenda deep, kuangalia ni nini kinachoendelea hapa. Na ili uende deep sasa, hapo unahitaji data level 2. Nazungumzia ninavyosema data level 2 na maana gani? Na maanisha kitu kama hichi hapo unachokiona. Hii hapo ni inaitwa DOM, ni depth of market. Hii ndo auction yenyewe ninayokuambia. Hili ndo soko lenyewe la forex ambalo watu wanakuwa wanauziana, watu wananunua na kuuza. Unaona? Kwa hiyo hapa kwenye hili soko hapa katikati kuna price, bei, huku pembeni kuna ask. Hizi ndo offer ambazo seller wana offer ku sell hii currency. Lakini huku kuna bid. Hizi ni bid ambazo tunasema kwamba buyer wana bid kuinunua hii currency kwa hizi price ambazo zimewekwa huku upande wa kushoto. Kwa hiyo hapa katikati ndo kwenye price zenyewe, na hapa katikati ndo kwenye intermediary, ndo mabadilishano yenyewe yanapofanyika hapa. So kitu kinachotokea hapa ni kwamba buyer, kama nilivyokuambia,
ideology yake au logic yake ni kwamba buyer wakiwa aggressive. Tunachotaka hapa ni kuona kwamba kwenye ile zone yetu ya demand tumeshaipata sawa, lakini tunataka tupate confirmation kwamba buyer wapo aggressive kuweza kuipandisha bei. Lazima tupate support kwamba kweli buyer wako aggressive. Unaona, na ili buyer wawe aggressive ni lazima wawe wanazichukua ask. Kila offer ambayo seller wanaileta buyer wao wanaichukua, wana hit ask. Hapo ndo buyer wanakuwa aggressive, na hapo tunasema kwamba tunaweza tukafanya nini, tukamove, tukatembea nao. Lakini pia kama tukiona seller ndo wanachukua zaidi bid, seller wana hit bid, maana yake seller wapo aggressive, na hivyo price wataenda kuishusha. Kwa hiyo hii ni data level 2, hii ni depth of market, DOM, ambayo huku pembeni unaweza kuona inakuonyesha imbalance in percentage, imbalance ya kati ya bid na ask, imbalance yake hizo offer zenyewe. Umeona? Yani ngoja kidogo hapa niweke pause ili nikueleweshe. Kifupi ni kwamba soko la forex jinsi linavyotembea, jinsi linavyofanyika, tunasema kwamba ile ni exchange, foreign exchange, mabadilishano ya pesa. Sasa soko lenyewe ni kwamba kuna buyer na seller. Buyer akibai maana yake kuna seller aliyemuuzia, na seller akisell maana yake kuna buyer ambaye amenunua kwa huyo seller. Kwa hiyo tunauziana. Wakati wote wewe ukibai, jua kuna seller sehemu fulani amekuuzia wewe bila kumuona, bila kumjua. Na wakati wote ukisell, jua kuna mtu amebai kwako bila kumuona, bila kumjua. Hivyo ndo auction inavyofanya kazi. Hilo ndo soko lenyewe linavyofanya kazi. Na hiyo auction ndo inaonekana hapa, jinsi buyer wanavyobid na seller wanavyo ask. Unaona? Na hapa katikati ndo jinsi sasa exchange inavyofanyika. Kama buyer wanaichukua, wana hit ask, hapa utaona inakuwa filled. Na kama seller wana hit bid, hapa unaona wanakuwa wana bid. Unaona? Lakini pia kitu kimoja nataka nikwambie. Hii ni data ambayo kuna namna jinsi ya kuistudy, namna jinsi ya kuisoma na kuweza kupata uelekeo na kuweza kujua kwamba bei itapanda au bei itashuka. Unaona? Hapa unachotaka kukiona wewe ni kuona nani yupo aggressive, nani ana nguvu zaidi. Unaona? Sasa kuna namna jinsi ya kuzistudy hizi data na kuangalia na kuobserve, kutambua kwamba nani yupo aggressive. Buyer yuko aggressive kwa maana anachukua kila offer ambayo seller wana ask, au ni seller ambao wapo aggressive kwa maana kwamba wana hit kila bid ambayo buyer wana bid. Unaona? Kwa hiyo sasa nitatengeneza video nyingine maalum ambayo nitaizungumzia kiundani zaidi hii depth of market, ili tuweze kujifunza na tuweze kujua ni jinsi gani ya kuitumia hii na kuweza kutambua kwamba pale sasa kwenye zone yetu ya demand bei itapanda, au tukiona kwamba buyer wapo aggressive maana yake kwenye demand pale bei itapanda, tuna buy. Lakini tukiona seller wako aggressive, hapa ni seller ndo ambao wapo aggressive, maana yake pale kwenye zone yetu ya demand basi tutasell kwa sababu seller wapo aggressive. Unaona? Sasa kwa sababu hili ni soko ambalo linaenda na kitu kimoja naomba niweke sawa sawa kabla sijamaliza. Hizi ni passive order. Passive order nikiwa na maana kwamba limit order. Unaona? Ni pending order kwa jina lingine. Inaweza ikawa ni buy stop au sell stop au buy limit au sell limit. Unaona? Ni order ambazo bado hazijawa filled, zinasubiri kuwa filled. Zikiwa filled zinaenda kuonekana kwenye sehemu nyingine ambayo inaitwa time, ambayo nitaikuja kuizungumzia kwenye video nyingine ambayo nitaitengeneza. Lakini kwa sasa nataka utambue kwamba pamoja na kwamba umeshajifunza jinsi ya kuidentify zoni za demand na zoni za supply, lakini bado unahitaji kujifunza na kutambua kwamba kuna data level namba 2. Unaona? Nadhani kama haujui bado jinsi ya kutambua demand, supply, support, resistance, manake pitia kwenye video zangu nyingine ambazo nimezungumzia mambo ya candlestick, mambo mengi haya utajifunza. Lakini ukiwa tayari umeshajifunza na unaelewa jinsi ya kuchora support, jinsi ya kutafuta support na resistance zone, na jinsi ya kutafuta demand na supply zone kwenye market, basi manake sasa wewe unatakiwa upay attention na hizi data level 2, hizi depth of market, pamoja na data nyingine ambazo nitakuwa nakuja nazo sasa hivi nyingi, ambapo nitakuwa naelezea na nitakuwa natoa mafunzo juu ya hizi data level 2. Kwa hiyo make sure una subscribe, make sure una like, una comment, na kama una swali lolote make sure una ni comment chini ili tuende pamoja, na kama kuna kitu chochote utakuwa hujaelewa basi utaniandikia na nitakujibu. Umeona? Lakini
Kwa sasa hivi nilikuwa nataka upate picha kwamba ni jinsi gani soko linavyofanya kazi, na hizi ni tools nyingine ambazo tunazitumia kuweza kuidentify kwamba hapa nipo ni kweli hawa baya wapo aggressive kwenye hizo zone wanaweza wakanipeleka, au seller wapo aggressive kwenye hizo zone wanaweza wakanishusha. Kwa unakuwa unajua unachokifanya, na sio tu kwamba ukiona tu demand zone umeenda umebuy, au ukiona supply zone umeenda umesell. No, unakuwa behind the scene, unakuwa kuna orders ambazo zimewekwa na watu kama hivyo limit order, ambazo huwezi jua sasa huenda seller wamekuwa aggressive zaidi, wameweka orders nyingi, unaona, maana kwamba unakuwa umeingia kwenye entry ambayo ilikuwa sio sahihi. So all in all, I wish you all the best and God bless your hustles.